Wangapi tuko ibadani? Wangapi tuko tayari kumwabudu Bwana? Basi kwa heshima ya Mungu, hebu naomba usimame. Naenda kuimba wimbo ambao unasikia moyoni mwangu asubuhi ya leo. Mungu ametupa neema. Amen. Shida nimezoea makelele huko nilikotoka. Yaani nikiona mnaitikia chini nahisi kama hampo, ndio maana mtumishi wa Mungu amepata shida. Amina, watu wa Mungu. Ngoja nikwambie maana ya ibada ni nini, labda utaelewa. Mungu alifundisha hiki kitu. Ibada ni heshima ya kiwango cha juu ya mwisho kabisa unayoweza kumpa mtu au kitu unachokithamini. Kwa hiyo maana yake ukija mbele za Mungu, kama kuna sehemu unapigaga kelele kuliko hapa, maana yake unaabudu huko. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukija mbele za Mungu, hata mavazi, kama kuna mahali unavaa vizuri kuliko hapa, maana yake mavazi yako yanaabudu huko. Ndio maana huwa tunawahimiza, hebu simama, punga mkono. Tunajaribu kukuchukua ufanye zaidi kwa Bwana kuliko mahali pengine popote. Kwa hiyo ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, hakikisha kelele yako inazidi harusi, pilani, inazidi wapi sijui na kwingine. Yaani hapa shangwe zote Bwana apewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si unaona hiyo ndio yenyewe, kwa sababu tunamsifu Bwana. Amen. Nataka niimbe huu wimbo na naomba utafakari. Jaribu kufikiri siku Mungu akiamua kulala. Yaani Mungu akalala tu hata dakika 5. Nini kitakachotokea? Sisi wanyonge itakuwaje? Muulize jirani yako, biharu itakuwaje? Yaani Mungu akilala ndio utajua kuna vitu Mungu amevidhibiti vilipaswa kutuangamiza, lakini kwa kuwa yuko hai na halali anavikemea hivyo vitu havitudhuru. Sema amina. Kwa hiyo nataka tukamsifu Mungu. Huu wimbo Mungu alinipa, ni wachache huenda watauelewa, labda uwe rohoni, lakini naamini sisi tuko rohoni. Kwa hiyo hata kama ufahamu, wewe abudu pamoja na mimi. Ukiweza kuomba omba, ukiweza kumsifu Mungu kwa